Kumbuka siku ambayo William Samoei Ruto aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mtazamaji, Wakenya wengi wamekuwa kilalamikia serikali ya Kenya Kwanza wakisema kwamba pengine serikali imeshindwa kutimiza ahadi ambazo ilikuwa imewapa wa Kenya wakati wakiomba kura. Na mtazamaji, moja kati ya vitu ambazo William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua walikuwa wanazungumza wakati wa kampeni, walikuwa wanasema kwamba wakipata kiti cha urais tu siku 100 za kwanza watahakikisha kwamba njaa imeisha hapa nchini Kenya, ama bei ya unga imeshuka chini, lakini pia na bei ya mafuta imeshuka chini. Lakini tofauti na hiyo sasa, bei ya mafuta haijashuka tangu siku William Samoei Ruto aliingia kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Bei ya mafuta ilitangazwa kupanda kutoka shilingi 160 mpaka 180, na kufikia ile juzi tuliona mafuta iliweza kushukishwa na shilingi 1, na kitu ambacho Wakenya wanaendelea kuandamana katika sehemu tofauti tofauti wakisema kwamba ama wakilalamikia serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotimiza zile ahadi ambazo walikuwa wamewapa Wakenya wakiomba.